city, sport city, bro. Tuliona Ruto akipiga ma push-ups pale, ground breaking ishaanza. Lakini mimi kwanza kabla hata tuende kwa sport city, bro. Hii uwanja ndo Uhuru alispend do akajenga kitu pale. Si ndio same uwanja? Yes. Na wanaenda kuibomoa? Kumaanisha ile Uhuru alijenga ile pesa aliyeka pale. Tutafanya audit tujue inaendaje. Juu ukweli. Money was pumped in pale Jamhuri Grounds. Do ilipampiwa? Si ni serikali. Yo do budget yake ilisha. So this is a new government. They have their own budget. Mimi sina shida na kubomoa and everything. Ehe. Mimi kitu nataka kuona. I'm a football fan. The first football stadium in Kenya. Yes. Purely football. Na tunataka kuona hiyo stadium venye wametupatia kwa picha. Ndio ikuje hivyo. Tafadhali. Musifanye ukenya hapo. Dennis Itumbi alipost picha fulani on Twitter in 2013. Yes. Akasema kwamba City Stadium inajengwa. Picha ilikuwa imekwa City Stadium pale, my friend. Hata utadhani Highbury. Ilikuwa mpaka na train station, train ilikuwa ipite ndani. Hiyo ndo walikuwa wametuambia kutakuwa na train station itakuwa inapita ndani ya City Stadium. This was the vision in 2013 sa. Sasa tuko 2024. Tumepewa ingine. Kenya. Na kidogo Ababu alisema kitu jana. Ababu alisema as much as wanatengeneza study. Hawaezi taka Harambee Stars iparticipate kwa hizi games na itoke group stages. True. Na akasema, they are going to pump money into making Harambee Stars to be a team that can compete in 2027. Mimi kitu moja nilijua na hii serikali ni moja. Fungue tu macho tuone. Kwa sababu, kuna vitu zinasemwa mingi. Yes. One thing I've realized, and one thing, actually it was a directive by the president. Akaambia ministers wake watoke waende kwa media. CS Ababu na Mwamba, we cordially invite you to this show. Tuko na maswali mengi sana. Tumejaribu kutafuta lakini kidogo inakanga hivi.